Vipi Captain? Namna gani? Salama sana Captain. Ningependa kukuuliza tu, watoka wapi waelekea wapi Captain? Mimi niko hii nchi yetu. Naam. Tunajaribu kung'ang'ana na maisha hapa kule. Naam. Na tunatumai mambo itakuja tu kuwa mzuri. Naam. Na pia bado naweza sema asante sana, mimi siko nimekuona, lakini mambo tunajaribu tu kusukumana tu. Captain, huku JKIA kazini kwenyu mambo happy haya tunayaona mtandaoni. Mvua inanyesha mingi na mwagika mpaka ndani. Tafadhali tuelezee. Jambo la kwanza naweza sema hii ni figure ya government. Naam. Imetufeel kwa hiyo sekta imefeel vibaya sana kabisa. Hii airport, ukiangalia airport kama hii JKIA ni airport moja kubwa sana, na actually the main airport hapa Kenya. Mtu yeyote anaingia Kenya lazima apitie kwa hii airport. So na kwa hii airport tunategemea watalii wengi sana wakiwa wanakuja huku Kenya, na ndio wengi wanakujanga Kenya kwa sababu airport kama hii JKIA huwa inabeba mamilioni ya passengers wenye wanakuja Kenya kama watalii, na wengine wanakuja kama kuanzisha biashara na nini na kuona zile vitu zenye Kenya inafaa kufanya vitu kama hizo. So airport kama hii kukua ati kuna vitu kama hizo za kunyesha tunaona ina leak, ni jambo moja sana hatupendezi, kwa sababu internationally hii si jambo inafaa kuwa inafanyika. Inatuchomea picha vibaya sana. Na pia bado ukiangalia bado vitu zingine zenye zimekuwa zikihappen kama mwaka hii mwaka 2023 tumekuwa na blackouts mbili na zote zimeaffect JKIA. So pia bado tunasikia hiyo uzito kwa sababu airport kama hii ina send picha mbaya sana huko nje. Watalii wanakuwa na ile sasa wanashangaa hamuna backup. Exactly. Na pia wanakuwa na confirmation Kenya is not a safe country. Where for us we are trying our best manze kabisa kufanya Kenya ionekane nchi mzuri sana. So for government officials wametuangusha hapo kidogo. Wanafaa kufanya kitu bana, kuangalia the infrastructure zenye ziko kwa JKIA. Sasa hiyo kuna vitu zenye zinafaa kubadilishwa. Hii harassment ya watu wakitoka na vitu majuu wakikuja hapa Kenya, baada government kwe ina support vitu kama hizo, ndio at least revenue kuu inakuja na inaongezeka. Watu wanaenda wanaharasi hata mapilots. By the way, ni kitu baadhi, hata mapilots wanafaa kuongea pale JKIA last week kabisa, kwa sababu nyinyi rubani mmenyamaza. Nyinyi ndio mnahusika pakubwa kuwabeba customer wamewatrust kwenyu. Kama last week mapilots pale JKIA pia bado walikuwa harassed, na maybe ni local pilots by the way wanakuwa harassed vibaya sana. So vitu kama hizo kwa serikali wanafaa wanaangalia vitu kama hizo, watengeneze kama ni hizo roofing, baada ya kushida wakiblame the previous government ama nini kama kublame one another. Hiyo ni kitu inafaa kuwa inashughulikiwa haraka sana. Mambo ya backup huko JKIA ni mambo inafaa kuwa inashughulikiwa sana kwa haraka sana. Hiyo hata si jambo la kuchukua miezi, ni jambo la kuchukua masaa. Kwa sababu ukiangalia kwa soko za Kenya kunazo generator zenye zinaweza tumika, zipo tayari sokoni sana. Naam. So kwa serikali na sisi watu wenye tuko kwa aviation ni tungeomba tu serikali iweze kuangalia hayo maneno, ndio at least tusikue tunaaibika, tusikue na aibu dogo kama hizi kabisa. Nashukuru sana muda wako Captain. Na nimefurahi kukutana na Captain. Kila laheri na wanaosikiza na tung'ang'ane tusukume gurudumu la taifa. Na tunatumai kuwa serikali itapata ombi lenyu la captains vile mmeomba. Na pia nyinyi wenye wanatazama kama wenye wanatazama kwa video zangu pale, kwanza ni washukuru sana kwa ile support mmekuwa mmetupea. Na pia bado tuendelee tukishikana na tuongee na tukue na sauti moja. Serikali kuna kitu itafanya. Wanaohudhuria, wanaotazama, huyu ni Captain Richie. Fika pale YouTube channel, nimempata mwenyewe, subscribe, enjoy, tizama. Captain Richie 254 mwenyewe kabisa.
Tumeshukuru sana, uwe na wakati mwema na hii mvua itusamee jameni. Tusamehe. Asante sana kaka. Lakini tunatumai kama bado inanyesha, hata tutumai very soon mambo itakuwa imebadilika pale JKIA. Asante sana. Asante. Wakati mwema. Haya, poa, asante sana. Pia na nyinyi mko na wakati mwema.